Ni Jumatano ya Mei 7, tunaanza kutazama taarifa za viwanjani, kipindi ambacho kinazungumza taarifa za michezo ambazo zimekusanywa na waandishi wetu wa habari kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, Afrika, lakini pia duniani kwa ujumla, tutakapoangalia pia taarifa za kimataifa kupitia The Pitch. Tunaanza taarifa za viwanjani kwa kuangalia yale ambayo yanazungumzwa zaidi hapa nchini Tanzania. Ni wakati ambapo tumeshuhudia pia mabadiliko kwenye ratiba ya ligi kuu ya NBC, ambapo bodi ya ligi imetoa ratiba mpya, huku ikiongeza mchezo ambao ulikuwa ni kiporo, lakini ambao ulikuwa bado haujapangiwa tarehe, kwa maana mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ambao utachezwa June 15 mwaka huu. Wakati huo huo, mnyama Simba akifurahia mabadiliko hayo, lakini pia na ratiba hiyo ambayo imeweza kutangazwa na bodi ya ligi kupitia CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, mchezo huu ambao utachezwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu. Kitu gani ambacho Simba wamekizungumza baada ya kupangwa kwa ratiba hiyo? Wenyewe wamesema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya waanze kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo na kuhakikisha kwamba wanazichukua alama 3. Lakini miongoni mwa yale ambayo tutatazama ni sambamba na mchezo wa KMC dhidi ya Simba ambao ulikuwa uchezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Sasa umerejea Dar es Salaam na utachezwa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge Dar es Salaam, baada ya KMC kuandika barua tena kwenye bodi ya ligi kuomba mchezo huo utolewe Tabora na uletwe Dar es Salaam. Tukiachana na hayo, Pamba Jiji wenyewe wanajiandaa pia na mchezo dhidi ya Simba, huku wakiahidi kwamba wanahitaji alama 3 katika mchezo huo. Ni moja kati ya mchezo ambao unahitaji kuwapatia alama 3 ili waweze kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wakati huo tutaenda kutazama kikubwa zaidi ambacho kinaenda kujiri leo, wakati JKT Tanzania ikicheza, JKT Queens ikicheza dhidi ya Simba Queens, mchezo wa ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania, na utakuwa live, moja kati ya michezo ambayo ni yavuta ni kuvute. Tofauti ya timu hizi zote mbili ni alama 1, JKT Queens ikiwa na alama 38 wakati Simba Queens ikiwa na alama 37. Yapo mengi zaidi ya kuangalia wakati ambapo utafika kutazama kile ambacho kimeandaliwa kwenye eneo hilo. Lakini nikujuze tu kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambacho tutakiongea kwenye AFCON Under 20 ambazo zinaendelea kule Ismailia, ambapo Ismailia na mjini Cairo, ambapo timu yetu ya taifa ya Ngorongoro Heroes imeangukia pua kwenye mashindano hayo baada ya kufungwa mechi zote 3 ambazo imecheza. Sasa inaenda kukamilisha ratiba ikicheza dhidi ya mwenyeji kwenye mchezo wa mwisho ambao utachezwa Ijumaa ya wiki hii. Mimi ni Mangasori, nazungumza naye kutoka Tabata TOT Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya Azam TV, lakini hapa nitakuwa na Rashid Hamis the Heavyweight Pandit, bila kumsahau Michael Johnson Nguli, mtu wa mwezini. Huyu hapa tutakuwa naye pia hapa kuweza kuzungumza yale ambayo yanajiri kwenye taarifa za michezo kuanzia hapa nchini Tanzania, lakini pia na kule Afrika. Shwari. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Muuliza cheka nini sasa? Umejibu tuko vizuri. Ina maana kwamba mmejuliana hali toka asubuhi. Tumekutana mlangoni kule wakati naingia shewa. Wote mko vizuri. Alhamdulillah. Rashid uko sawa? Niko vizuri alhamdulillah. Mambo yanakwenda. Michael uko shwari? Safi kabisa. Mbona unamuuliza mara nyingi? Lazima nimuulize uko shwari. Ujue mtu ambaye anatoka nyumbani mwenyewe lazima umuulize mara nyingi bwana. Kweli? Kuliko sisi ambao tumeacha watu. Hebu ndio kumuuliza. Michael uko shwari? Kwa sababu anajiamsha mwenyewe, hatikiswi. Unajua kuna ile hata unaweza kumwambia bwana niamsho, kaamsho kwa kutikiswa. Afu naachwa. Yaani unatikiswa tu ukishashtuka unaachwa. Kwamba hii ni alarm amkwende kazini. Sasa inabidi aidi basi mchango mwanangu ili ifanye mchakato. Nini sasa? Sasa shahidi kwanza mchango niangalie pime mchango wako kweli. Sio unatoa 30. Sijapenda kicheko chako. Unaweza ukatuingiza mtenge. Leo ni Mei 7. Naam. Takriban waumini bilioni 1.4, zaidi ya waumini bilioni 1.4 wa kanisa Katoliki leo, kwanza leo watakuwa wamekaa kwenye standby mode kuweza kusubiri uchaguzi wa kiongozi wao mpya, kwa maana kiongozi wa kanisa Katoliki mpya kufuatia kifo cha Papa Francis ambacho kiliacha nafasi hiyo wazi. Kwa hiyo leo moja kati ya vikao vya siri zaidi kwenye utamaduni wa kanisa Katoliki, conclave, kikao kinakaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapatikana papa mpya. Ni takriban 2/3 ya kura za makardinali ambao wanatajwa kufikia 133 ambao watakutana kwenye kikao hicho cha siri cha conclave ili waweze kumchagua ambaye atakuwa ni papa mpya. Lakini wakati huu kuna mengi yanazungumzwa kuelekea kwenye uchaguzi.
kidogo Afrika pia inatazamwa kwamba kupitia moja kati ya makardinali maarufu na mashuhuri sana Afrika kwa maana ya Robert Sala kutoka Guinea, na yanatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao pengine wanaweza wakaingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kumpata papa mpya. Kwa maana hiyo hivi unagombea au unakuteua? Haugombei, lakini kuna wale ambao wanakuwa wana sifa za kuwania nafasi hiyo. Kwa hiyo kama sifa zako zitakutosheleza, kwa hiyo ni kamati ndio inakuwa inawateua kwamba hao ndio watachague kwenye hicho, au wewe ukiwa na sifa. Kwa nini ukiwa na sifa si unajua kama mimi nina sifa? Kwenye hicho kikao cha conclave, yani hiyo conclave inapokaa, makardinali wote hao duniani wanakutana pale. Kwa hiyo wale makardinali wote duniani wakishakutana ndo wanaenda kukaa kuangalia katika labda watu 6 ambao tumewapata au 3. Kwa hiyo tunapigia kura watu hao 3 ambao mmoja wao ataidhinishwa ama atachaguliwa kuwa papa, ambaye atakuwa na 2/3 ya kura zote ambazo zitakuwa zimepigwa. Umri pia ni kigezo kimoja hapo. Umri pia ni kigezo. Miaka mingapi? 60? Hata hao makardinali wanaopiga kura miaka 60 au mingapi? Hapana. Hata hao makardinali wanaopiga kura kuanzia miaka 80 kushuka chini, yani ukiwa na 79 kushuka chini ndo unaruhusiwa kuwa miongoni mwa wapiga kura katika mchakato huo. Sasa ni mchakato ambao unaweza ukachukua muda mrefu kidogo kama hawatakuwa wamempata. Ndio ule moshi mweusi, moshi mweupe. Ukiuona moshi mweusi ujue kwamba conclave haijakubaliana au bado makardinali hawa hawajakubaliana kumpata papa mpya. Kwa hiyo watatoa ishara ya moshi mweusi kwamba bado hajapatikana. Lakini akipatikana atakuja kiongozi ambaye ataendesha moshi mweupe. Anaendesha hiyo conclave. Atawaambia bana habemus papam, yani tumempata papa mpya. Papa mpya ataenda kwenye eneo lake, atatafuta mavazi ambayo anatakiwa kuvaa, alafu atakuja kwenye balcony moja katika makanisa ambayo yako Vatican, atapungia mkono waumini wake kwamba huyu ndio papa mpya. Kwa hiyo papa akipatikana, haya nenda kwenye chumba kinaitwa chumba cha Room of Tears, chumba cha machozi. Unaenda pale unachagua mavazi ambayo yanakustahili kwa sababu ni mengi. Kwa hiyo utaenda utachagua yanayokustahili. Utavalishwa pete inaitwa Fisherman ring ambayo ni pete ambayo inaonyesha sasa ni mamlaka yameanza. Lakini ukifariki ile pete ni ya kwanza kuvunjwa kwamba mamlaka yameisha pale. Hii ni Viwanjani, baba vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Tunazungumza naye kutoka Tabata TOT Dar es Salaam. Tunaanza kutazama taarifa za michezo baada ya bodi ya ligi kupanga tarehe mpya ya dabi ya Kariakoo ambayo iliahirishwa kutokana na sababu mbalimbali. Sasa dabi hiyo inatarajiwa kuchezwa Juni 15 mwaka huu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameeleza namna ambavyo wamefurahishwa na kupangwa ratiba mpya ya mchezo huo, huku wakisema timu yao inaendelea na maandalizi kuhakikisha kwamba inavuna alama 3 katika mchezo huo. Tumsikilize Ahmed Ali katika taarifa hii. Kwanza sisi tumefurahi sana Simba Sports. Tumefurahi mno kuona hii ratiba imetoka na mchezo umepangiwa tarehe. Sisi katika kitu tunachokitaka katika maisha yetu ni kucheza mpira. Kwa hiyo tukiona ratiba ya kucheza mpira imetoka, sisi tunajisikia fahari na faraja kubwa kweli kweli. Sisi kazi yetu ya kwanza inayotuweka mjini ni mpira wa miguu. Kwa hiyo ratiba ya mpira wa miguu ikitoka kwetu ni faraja kubwa mno. Imepangwa tarehe 15 ya mwezi wa 6. Tunasubiri kwa hamu siku hiyo. Tunaanza maandalizi hivi sasa kuelekea siku hiyo. Tunasubiri tu hapa tuchukue ubingwa wetu wa Afrika, na baada hapo tuanze maandalizi ya mechi yetu ya tarehe 15. Itakuwa ni mechi nyingine, itakuwa ni mechi ya kutangaza ubingwa. Hivyo maandalizi yake yatakuwa makubwa na maandalizi yake yatakuwa makubwa. Na mimi naamini kabisa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutatakata tarehe 15. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu watatakata tarehe 15. Haya ni maneno ya Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akizungumza mara baada ya ratiba mpya na mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba kupangwa upya ambapo ni Juni 16. Mchezo wa kwanza ama mchezo huu ulitakiwa uchezwe Machi 8 lakini uliahirishwa kutokana na sababu ambazo bodi ya ligi iliainisha. Sasa tunaenda kushuhudia mchezo huo Juni 15 mwaka huu. Michael. Shwari kabisa. Mchezo wa dabi ya Kariakoo mara kwanza Juni 8, mchezo haukuchezwa. March 8 mchezo haukuchezwa. Sasa umeletwa Juni 15. Baada ya tarehe hii kupangwa, yani Juni 15, wewe ni mmoja kati ya wadau ambao ni watumiaji sana wa mitandao. Nini ambacho unakiona mitandaoni kuhusiana na huu mchezo? Ni maoni tu ya watu mbalimbali, kila mtu anasema la kwake. Unajua
Moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinajitokeza kwa sasa ni watu kutumia sana mitandao ya kijamii, lakini bado kuna wengine ambao wanaandika vitu vya msingi, kuna watu ambao wanaandika vitu ambavyo sio vya msingi. Basi ni mradi tu kila mtu anatumia muda wake kuandika kile anachofikiria, lakini naona watu wengi wamelipokea kwa chanya, kwa maana ya kwa manufaa ya soka kwa ujumla. Wengine wamepokea tofauti. Kwa kila mtu ana mtazamo wake na jambo hili, lakini mimi kwangu binafsi naona ni jambo zuri. Ni vema mchezo ukachezwa ukamalizika, mwisho wa siku bingwa akajulikana ni yupi. Hizi changamoto wakati mwingine huwa zinajitokeza, lakini sidhani kama ni kuna muda zaidi wa kuanza kuzikumbatia hizi changamoto. Una wasiwasi kwamba pengine yanaweza katokea Machi 8? Hapana, sina hakika na hilo, kwa sababu najua tayari kuna vitu vitakuwa vimeshazungumzwa. Mamlaka pia ndio maana zimetoa hiyo tarehe kwa mujibu wa utaratibu wa bodi ya ligi na kanuni za ligi. Na kwa hiyo sidhani kama itatokea kile kilichotokea. Sidhani kwangu mimi, lakini sidhani kama kitatokea basi itakuwa ni bahati mbaya sana kwenye soka letu, lakini sitegemei kuona hilo, kwa sababu najua kabisa klabu zote mbili zina viongozi ambao ni wana uweledi mkubwa sana. Viongozi ambao wanaelewa nini maana ya wanachokifanya, kwa maana ya wanaelewa pia umuhimu wa hii mechi, lakini pia kwa mustakabali wa soka letu naamini watafikia mwafaka na mechi itachezwa. Rashid, tunatazama miongoni mwa michezo ambayo inatoa homa kwenye soka la Afrika, lakini pia hasa hapa Afrika Mashariki na Kati. Moja kati ya mchezo mkubwa zaidi uweze kuacha kutaja, ama mchezo wa kwanza utautaja Simba na Yanga, ama Yanga na Simba pindi ambapo timu hizi zinakutana. Tunaipata tarehe mpya ya mchezo huu kwa maana Juni 15. Kila ambacho unaona hali ya kuelekea kwenye huu mchezo, nini ambacho binafsi umekiona, nini ambacho umeng'amua baada ya tarehe hii mpya kutangazwa? Ni wingu jeusi ambalo linaonekana halina taswira halisi ya picha. Ndicho ambacho kinaonekana, lakini mimi nitarudia tena hapa. Mpira ni maisha, lakini kuna maisha baada ya mpira. Umeelewa? So kwenye kile ambacho kinazungumzwa mitandaoni, kile ambacho kinaendelea kutrend, wanavyovitrendisha, vinavyozungumzwa, wanaoyasema, sio kwamba hawana akili. Wana akili timamu na wanajua nini wanasema. Wanaelewa. Lakini kwenye tafsiri halisi ya mpira ni maisha. Hakuna bingwa. Hayo unazungumzia yanayosemwa na nani? Mashabiki na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na mechi, kuhusiana na Juni 15. Kwa sababu Simba wao wanaonekana wameaccept kucheza huo mchezo. Wananisoma. Lakini mashabiki wengi wa Young Africans wanaonekana kwenye mitandao kutokuonekana kukubaliana na official page ya club ya Young Africans. Iliposti maneno makubwa ambayo yako bold yenye rangi nyeusi, wakiandika hatuchezi, sio? So unaona ni wingu jeusi ambalo halina taswira ya picha ya moja kwa moja kile ambacho kimekusadiwa na bodi ya ligi baada ya kutangaza tarehe ya mchezo, sio? Lakini ndio maana nakwambia mpira ni maisha, kwa maana watu wengi wanategemea mpira ili kuishi. Lakini kuna maisha baada ya mpira, kwa maana kuna mahusiano. Yaani baada ya mechi kumalizika na maandalizi ya vitu vingine, kuna mahusiano personal, taasisi, kampuni. Unadhani kitu gani kinatakiwa kifanyike ili hili wingu liondoke na kila mtu aone kwamba hichi kinafaa kifanyike hivi ambavyo kimepangwa? Ni utulivu tu. Ni utulivu tu. Jambo lolote kwenye maisha ya binadamu kuna jambo linaweza likaja kwenye maisha yako, Mangasole, Michael Johnson Nguli, au mimi hapa Rashid Hamisi,
likawa ni jambo kubwa ambalo kila ukitafuta picha za taswira yake unaona kama linakuelemea, unaelewa. Lakini viongozi wetu wa kiimani wanakwambia hakuna mtihani ambao Mwenyezi Mungu anaweza kukupa ambao hauna uwezo wa kuutatua. So mimi naendelea kuwasisitiza mashabiki wote na wanachama wote wa klabu ya Young Africans, wanapaswa kuwa watulivu, wanapaswa kutii mamlaka ambayo wao wanaamini haya ndo mamlaka ambayo yapo juu kuliko klabu yao, lakini wasitafute mjadala wa kutaka kushindana, wa kuamini sisi hatuamuliwi jambo na mtu au na taasisi, tunaamua vile tunavyotaka sisi. Nafikiri hakuna utaratibu wa namna hiyo kwenye maisha. Unaona kuna kitu ambacho kiko ndani ambacho kinatakiwa pia kizungumzwe, au pia mamlaka inaweza ikakutana na hizi timu mbili na kuzungumza na kumaliza hichi kitu kwenye namna jambo lilivyoenda. Umeelewa? Kila mtu aliplay part yake kwa namna ambavyo unatakiwa kukubaliana. Umeelewa? Kukubali kukubaliana. Sio, unaelewa? Kila mtu alifanya hatua moja ambayo itampa relief. Sio, unaelewa? Wanasema kwenye familia baba hakosei, na baba akikosea kuna namna ya kwenda kuzungumza naye ili aweze kujua kwamba kuna hatua nilipaswa kufanya moja na nisingepaswa kufanya A, B, C. Sio, unaelewa? Sasa kwa namna ambavyo mashabiki na wanalivyolipokea na wanavyolichukua, ndio maana nakwambia ninaona wingu jeusi kwenye taswira ambayo sioni picha halisi ya mchezo, lakini haipaswi kuwa hivyo. Sawa. Maneno ya Rashid Hamisi haya kuhusiana na kile ambacho kitaenda kujiri hivi karibuni, wakati ambapo dabi ya Kariakoo June 15 tuenda kushuhudia Young Africans dhidi ya Simba, mchezo huu ambao umepangiwa ratiba upya baada ya Machi 8 mwaka huu kushindikana kuchezwa kwa kile ambacho bodi ya ligi ilikieleza katika taarifa yake. Wakati huu tunaenda kuangalia pia taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba pamoja na KMC, ambapo KMC imeurudisha mchezo wake dhidi ya Simba Dar es Salaam baada ya awali kutajwa kwamba mchezo huo ungechezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, na sasa KMC mchezo wake dhidi ya Simba imeomba uchezwe kwenye uwanja wa nyumbani wa KMC. Afisa mtendaji wa mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo anathibitisha hilo kwamba wamepokea barua kutoka kwa KMC, na hii ni taarifa ya Almas Kasongo. Ya mchezo wa KMC na Simba, hapo awali tulipokea barua ya kutoka KMC wakitutaarifu kwamba mechi yao wameamua kwenda kucheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa mazingatio ya kanuni ambayo inatoa ruksa kwa michezo miwili kwa klabu chochote kinachocheza ligi kuu ya NBC kuweza kuchagua uwanja ndani ya siku 20 na moja. Kwa hiyo awali baada ya kukaa KMC wakaamua kwenda kucheza Tabora, lakini leo tumepokea barua kutoka kwa KMC wakibatilisha uamuzi wao wa huo mchezo kuchezwa Tabora na kutuandikia kwamba wameamua kwa kauli moja huo mchezo kurudisha Dar es Salaam katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo unaweza ukaona hata jana kuamkia leo wakati tunajiandaa kutoa ratiba yetu ilijielekeza kwamba mchezo utachezwa Tabora kwa sababu ya taarifa za awali za timu ya KMC, lakini leo asubuhi tumepokea hiyo barua ya kutuonyesha kwamba kama KMC kama timu wamekaa and then wamefanya maamuzi ya kutoa Tabora na kurejesha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo utachezwa pale katika uwanja wa KMC tarehe 11 mwezi huu wa 5 katika uwanja huo wa KMC kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio taarifa mpya ambayo tayari tumeshavifahamisha vilabu vyote viwili, tushawafahamisha wadau wote wahusika katika huo mchezo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wadau wote watakuwa wamezipokea hizo taarifa na watakuwa wanajielekeza katika maandalizi ya kucheza katika uwanja wa KMC badala tena ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo akitoa taarifa hiyo ya KMC kurudisha mchezo wake dhidi ya Simba
kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya awali kusema kwamba mchezo huo ungechezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Hii ingekuwa ni mara ya pili KMC kwenda kukutana na Simba kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Walishawahi kupeleka mchezo huko, lakini kwa sasa hivi mchezo umerudishwa. Na jana tulikuwa kwenye kipindi cha mshike viwanjani usiku, ambaye ni afisa habari wa klabu ya KMC Halidi Chukuchuku alitoa taarifa kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea mchezo huu kurejeshwa Dar es Salaam ni sambamba na kuzingatia maslahi mapana ya nchi katika michezo ama katika mpira wa miguu, kwa sababu Simba inajiandaa kuelekea kule Berkane, Morocco, kucheza mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho. Hivyo wameona waipatie nafasi Simba kujiandaa vizuri katika mchezo huo. Kwa maana hiyo mchezo uchezwe Dar es Salaam na Simba iwe na wakati mzuri wa kujiandaa na kuelekea kule nchini Morocco mapema kadri iwezekanavyo. Michael, Naam. Kulikuwa na sababu yote ya msingi ambayo uliiona ya KMC kupeleka mchezo Ali Hassan Mwinyi? Kwa sababu licha kwamba kanuni zinawaruhusu. Naam. Ndio sababu ya msingi. Kulikuwa na sababu ya msingi. Unajua kanuni inaweza kukuruhusu, lakini ukawa na sababu ya msingi kwa nini umepeleka? Inawezekana japo sina hakika sana. Inawezekana wao waliangalia kwenye engo ya mapato zaidi. Biashara, mapato zaidi, kwa sababu tunajua mechi ya KMC na Simba ni mechi ambayo itaingiza watu wengi sana endapo itachezwa nje ya Dar es Salaam. Tunajua pale KMC Complex watu wataenda, lakini sio sawa na kwenda labda uwanja kama Ali Hassan Mwinyi, kama Kirumba, kwa sababu hizi timu mara nyingi zikienda mikoani zinakuwa na watu wengi sana wanaenda kuzitazama, kwa sababu ni sehemu ambayo hazipiti mara kwa mara. Kama Tabora maana yake Simba inakwenda mara moja kwa msimu, kama Mwanza Simba inakwenda mara moja kwa msimu. Kwa hiyo wanajua kabisa kwa hapa Dar es Salaam Simba iko hapa na karibu kila wiki inacheza mechi, au kwa wiki inacheza mara mbili, na ni kama vile watu wameshaizoea timu. Kwa hiyo kule mikoani unakuta kama ni mkoani, basi kama ile Tabora unaweza kukuta watu wanatoka Nzega, watu wanatoka Shinyanga, watu wanatoka Mwanza, watu wanatoka Kigoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo binafsi nilikuwa naona kabisa kwamba labda pengine wao waliangalia pesa, maslahi, kwa maana kwamba hii mechi yetu, kwa sababu kuna kanuni inaturuhusu kupeleka mechi mbili nje ya uwanja wa nyumbani, kwa maana ya KMC Complex. Nafikiri wakafikiri wapeleke kwenye hapo. Tukitazama kwenye hicho ambacho alikieleza Halidi Chukuchuku jana wakati tukifanya kipindi cha mshike viwanjani usiku, kwamba kwa maslahi mapana ya soka la Tanzania wanaipatia pia nafasi Simba kuweza kujiandaa, kwa maana mchezo kuchezwa Dar es Salaam watakuwa na maandalizi pia ya mapema ya kuelekea kule nchini Morocco. Mchezo unachezwa tarehe 11 Mei. Baada ya hapo fainali ya kwanza itachezwa tarehe 17 Mei. Kwa maana hiyo Simba baada ya mchezo wa tarehe 11 Mei wataanza maandalizi ya kuelekea Morocco. Kwa namna ambavyo unajua jiografia ya Tanzania, jinsi ambavyo Simba huwa wanasafiri, endapo ingechezwa Tabora, kuna namna yote ingeathiri maandalizi ya Simba kuelekea Morocco? Pengine kwenye logistic, kwenye mambo ya usafiri ingeweza kuathiri kidogo, kwa sababu unamaliza mechi huko Tabora, ukitoka Tabora unakuja Dar es Salaam. Dar es Salaam unaanza kufanya mchakato wa kuondoka kwenda Morocco. Pengine kungekuwa kuna muda ungepotea hapa katikati, kwa mimi mtazamo wangu, lakini muda ungepotea hapa katikati, lakini bado sio sababu ambayo inaweza ikawa ya moja kwa moja kusema kwamba ni sababu ambayo pengine ingezuia timu kwenda kule. Nafikiri wametumia busara KMC kusema kwamba ni maslahi ya taifa. Wametumia busara kwa sababu ya kuwapunguzia hiyo adha ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora, kutoka Tabora kuja Dar es Salaam na baadaye kwenda Morocco. Kwa hiyo naona hiyo ndio ilikuwa pointi ya msingi, kwa maana kwamba wameamua kuwapunguzia hiyo, kwa sababu pia mchezo wenyewe sio lazima uchezwe Tabora, kwa sababu haikuwa lazima sana, ingawa kanuni na waruhusu. Kwa hiyo ndio maana pia wameopti kurudisha mchezo katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni sawa, wameamua kitu ambacho ni sahihi. Kama wangewapeleka Tabora kwa sababu ni haki yao ya msingi kuchagua uwanja, basi ingekuwa hivyo, lakini nafikiri wameangalia kama alivyosema. Nilikuwa natazama jana mshike Halidi Chukuchuku akasema wamejaribu kuangalia maslahi mapana ya soka letu, kwa maana kwamba kwenda Tabora, hiyo adha ya kutoka hapa kwenda Tabora kurudi hapa, na wao wana safari ya kwenda Morocco, labda pengine wapate muda mwingi zaidi wa kupumzika na pengine kwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo wao wa Morocco dhidi ya Berkane. Sawa, Rashid, unaipongeza Tabora, unaipongeza KMC kurejesha mchezo kwa maana ya Dar es Salaam, ama unaona chochote kingewezekana kwa ratiba ilivyo tarehe 11 na Simba ikaanza safari kuelekea Morocco? Kwa sababu kama ni safari, nadhani ni takriban siku moja au siku mbili za safari kuelekea nchini Morocco.
Mimi jambo lolote tukishasema hili lina faida na nchi basi. Yani nakuwa hakuna kitu kingine ambacho nataka kuongeza. Manake hapo zaidi umezingatia ni uzalendo. Sio? Manake yani ukishatuambia bana nalifanya hili kwa sababu ya faida ya nchi. Sasa sisi tunapaswa kukusupport kwa sababu si unafanya kwa sababu ya maslahi ya watu wote. Si ndio? Lakini kwenye utaratibu wa kawaida walikuwa na haki ya kupeleka mchezo popote. Hata singekuwa Tabora angesema Msoma bado Simba angeenda. Sio? Lakini kwa sababu tayari wao wenyewe wameona kuna wacha tuone kwa sababu hiki ni kitu kipya, pengine kimekuja back to back. Walicheza Yanga finali ya kizazi hiki cha Gen Z, umeona anakuja kucheza tena Simba kwenye kizazi hiki cha Gen Z. So tuwape time wafanye kinachokuwa bora, sio kitu kigeni kwenye football. Ilishawahi kutokea hata Misri mwaka juzi kwa Mamelodi Sundowns. Waliwahi kupata karibia mwezi mzima. Yani wenzao wenzao waliwaacha takriban mechi 9. Umeelewa? Wao hawajacheza. Lakini yote ni nini? Wazani Federation ilikuwa hawajui kwamba huyu ana viporo vya mechi 9. Wanajua. Na kwa nini wamefanya hivyo? Ni kwa sababu ya kutoa time ya maandalizi ili uweze kufanya vizuri kwa sababu ya taifa. Unajua sisi Afrika bado mpira unapitia kwenye phase tofauti. Yani bado kuna vitu havipo proper. Umeelewa? Tofauti sana na Europe. Yani Europe ukiona kuna viporo haviwezi kuzidi 4 kwa sababu vitadisturb ratiba kwa kiwango kikubwa. Kama ni viporo vitakuwa 3 au 2 na hivyo 3 au 2. Kwa maana hiyo kwa maslahi ya nchi umeungana na KMC kile ambacho amefanya. Kama ni maslahi ya nchi, mimi chochote sio tu kwa KMC. Yeyote ambaye anaona jambo hili tunalifanya kwa maslahi ya nchi unaungana naye. Nakubaliana naye. Naam. Binafsi pia tunaweza pia tukaizungumza juu ya Morocco, kutoka Tanzania kwenda Morocco. Hakuna direct flight kwamba unaweza ukatoka hapa Tanzania ukanyosha moja kwa moja mpaka Morocco. Inabidi upite kama ni Mashariki ya Kati. Usiwe na ndege yako binafsi unaenda. Ukiwa na ndege yako binafsi unaenda. Lakini kwa ndege za makampuni ni kwa sababu ya ufinyu wa mazingira inabidi upite. Sasa mnyama na ndege binafsi au umeshapata tetesi? Ndio nakwambia. Ushapata tetesi za ndani? Wanaenda na ndege binafsi au wanaenda na ndege za Kwani lini mama amekuwa mchoyo kwenye hilo? Basi yani lini mama amekuwa mchoyo kwenye hilo? Sasa mama sasema tuwasheni Bombardier. Msipate tabu wanangu. Kuleni Bombardier. Ndeni pale. Mkatafute matokeo. Bombardier hapana, Bombardier ndogo. Tunazo ndege kubwa. Sasa kama zipo ndege kubwa, mama je kuwa mchoyo kwenye hiyo. Basi tutazame taarifa nyingine kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao utachezwa hapa Dar es Salaam. Simba imeendelea na maandalizi ya kuikabili Pamba Jiji, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Mchezo huu ukichezwa majira ya saa 10. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameweka wazi kuwa uwepo wa mabadiliko ya kikosi kuelekea mchezo huo kunatokana na kukabiliana na ratiba ngumu ya michezo ambayo inafuatana. Huyu hapa Ahmed Ali. Hivi sasa tunacheza direct football. Tunachukua mpira, tunakwenda straight kwa mpinzani kwenda kutafuta bao. Kwa sababu wachezaji hivi sasa hawana energy ya kucheza kwa muda mrefu, ya kumiliki na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mechi dhidi ya Pamba Jiji formula ni ile ile. Mwalimu atafanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi chake, lakini staili yetu itakuwa ni ile ile ya kutoka langoni kwetu na kwenda kumtafuta mpinzani. Ukiangalia mechi kama ya jana dhidi ya JKT Tanzania, tumetengeneza nafasi nyingi sana kwenye mchezo ule. Ni basi tu matumizi ya nafasi hayakuwa mazuri, lakini nafasi zilitengenezwa nyingi, na hii ndio ile ambayo nakwambia direct football, yani unatoka golini unafika moja kwa moja kwa mpinzani. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza. Mara baada ya kumalizana na JKT Tanzania, tukarejea kambini, tukaanza maandalizi, na hii leo tumeendelea na program ya mazoezi. Tutafanya mazoezi leo na kesho, na tarehe 8 tutaamkia uwanja KMC kwenda kuwakabili Pamba Jiji Football Club. Naam, hiyo ni taarifa ya jana ya Ahmed Ali. Huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya
Simba akizungumza kuhusiana na kile ambacho wanakifanya kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Pamba. Pamba Jiji wenyewe wanasema vipi, ambapo timu ya Pamba Jiji FC tayari ipo Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la KMC Complex. Kama ambavyo nimekuambia awali, kocha msaidizi wa timu hiyo Mathias Ondiba amesema wanajiandaa kuhakikisha wanapata alama 3 kwenye mchezo huo, huku akijiweka vizuri kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Huyu hapa Mathias Ondiba. Tumeendelea na sesheni zetu za mazoezi, kwa hiyo tunajiandaa vizuri na tunapata muda mzuri wa utulivu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu muhimu dhidi ya Simba. Tunajua tunakabiliana na timu nzuri, timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Kwa hiyo naamini kwamba kikubwa ni kwamba sisi kama technical bench tumeandaa wachezaji wetu kutokana na ukubwa wa mchezo. Kwa hiyo kisaikolojia, kiakili, naamini kwamba kila kitu kiko tayari, lakini kimaandalizi ndani, kiufundi, kila kitu naamini kwamba kama sisi technical na wachezaji, naamini focus yetu kwamba ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo. Ukiangalia tumebakisha michezo 4. Kwa hiyo michezo yote kimsingi tunahitaji kupata matokeo mazuri ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo mchezo tunaanza leo ni mchezo dhidi ya Simba ambao utachezwa tarehe 8 mwezi huu katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo sisi kama technical bench naamini katika maandalizi tuliyofanya, maandalizi yetu yanaenda vizuri. Kikubwa mashabiki sisi tunaahidi kwamba tumekuja kushindana, tumekuja kuhakikisha kwamba tunapata alama 3. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumesafiri safari ya mbali, kwa maana kwamba lazima tulikufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa sisi kama technical bench na wachezaji na uongozi kwa ujumla, matumaini yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo yote iliyobaki. Kwa hiyo mchezo wa Simba ni mchezo muhimu kwa sababu kwanza tunakutana na timu ambayo ni bora, timu nzuri, na sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo naamini kwamba mechi itakuwa mechi nzuri ambayo naamini kwamba inahitaji mashabiki wetu pia wajitokeze kwa wingi kuja kuishabikia timu yao. Naamini kila kitu kinawezekana kwa maandalizi tuliyofanya. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba ni watoe hofu na mwisho wa siku wajitokeze kwa wingi. Naamini hapa Mwanza Pamba ina mashabiki kila sehemu. Kwa hiyo naamini kwamba tutakuwa na mashabiki wengi katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo waje kwa kutupa support, naamini vijana watafanya kila linalowezekana na kuhakikisha kwamba tunapata alama katika mchezo huo. Ni kocha msaidizi wa kikosi cha Pamba Jiji akiomba mashabiki wa Pamba walipo Dar es Salaam waje kwa wingi kwenye uwanja wa KMC Complex kuweza kuipatia support timu hiyo pindi itakapokuwa inacheza na mnyama Simba kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo utakaochezwa kesho majira ya saa 10 za jioni. Tutaushuhudia pia live kupitia Azam TV. Yamezungumzwa mengi, lakini asili ya hizi timu mbili ni upinzani mkubwa pindi ambapo zinakuwa zinakutana. Rashid pamoja na Michael, tunaishuhudia Pamba ambayo haiwezi katoa mchezo mwepesi sana kwa Simba. Wakati huu pia na yenyewe inatafuta nafasi ya kujinusuru kutokucheza playoff kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia kujiweka kwenye nafasi nzuri nafasi ambayo itawapatia uhakika wa kuendelea kusalia. Unaona huu mchezo ukiwa na utofauti kati ya mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba, JKT dhidi ya Simba? Utofauti upo. Utofauti upo. Pamba ni tofauti na JKT, Pamba ni tofauti na Mashujaa. Utofauti wa Pamba uko wapi dhidi ya JKT na Mashujaa? Wachezaji waliosajili, walimu waliokuwa nao, nafasi kwenye msimamo wa ligi. So Pamba bado wanajikwamua mahala walipo. Sasa hivi tunaizungumza Pamba kama timu ambayo inajitafuta kutoka katika kutaka kucheza playoff. Ndio mahala walipo. Wana alama 27, alama ambazo ni sambamba kabisa na Tanzania Prisons. Umeelewa? Sasa hiyo ni hatari. Na bahati nzuri Pamba msimu huu, mbali na usajili mkubwa ambao wamefanya, support kubwa ambayo inatoka kwenye serikali ya mkoa, lakini ni klabu ambayo inaonyesha dalili kwamba inaweza kuja moja kuwa ya klabu ambayo itakuja kuwa tishio hapo baadaye. Wacha miaka ya nyuma huko. Yaani kwa namna ambavyo imekuja sasa hivi baada ya miaka 25 kupotea kwenye ligi, uwekezaji ambao unaonekana unafanyika, support inopatikana katika jiji la Mwanza, wana Mwanza wenyewe namna ambavyo wana matumaini na klabu yao, pengine kwa sababu huu ndo msimu wao wa kwanza, wacha ili wimbi lipite, inawezekana msimu ujao wakawa bora zaidi, wakatoa upinzani. Lakini mpinzani wanayekutana naye ni mpinzani mgumu sana kwao. Wanaweza kufanana na hizo timu ulizozitaja JKT na Mashujaa kwenye utaratibu wa kucheza.
Umeelewa? Kwa maana ya watu 5 nyuma, watu 4 wanaofuata, mtu mmoja pale mbele, au watacheza watu 4, watu 5, mtu mmoja. Yani hapa nyuma Pamba hawatapungua idadi ya watu 8. Umeelewa? Kwa sababu ya mpinzani anayecheza naye. Na advantage iliyokuwepo kwa Simba na Yanga, sio tu Simba na Yanga, advantage kubwa ambayo huwa wanaipata ni kushinda mechi nyingi zaidi kuliko timu zozote katika viwanja vyao vya nyumbani. Okay. Sawa, sasa hapo tutazame takwimu za timu zote hizi mbili mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ziko vipi kwa maana ya Simba pamoja na Pamba. Tuanze na mnyama Simba mwenyewe kwenye takwimu zake, anaonekana vipi dhidi ya Pamba Jiji, kama ambavyo punde kutoka sasa tutaweza kuangalia kile ambacho kinajiri kwa upande wa Simba. Simba anaonekana hivyo katika michezo 24 ambayo amecheza, yupo kwenye nafasi ya pili, alama 63, magoli ya kufungwa ni magoli 9, akiwa amefunga magoli 55, ushindi katika michezo 20, sare katika michezo 3, amepoteza mchezo mmoja. Huyu ni mnyama Simba ambaye leo yupo kwenye maandalizi pia ya kwenda kuikabili Pamba kwa maana ya kesho. Lakini tutazame upande wa Pamba, hali iko vipi baada ya michezo yake ambayo Pamba amecheza mpaka sasa, michezo 26 ambayo amecheza, nafasi ya 13, alama ambazo amekusanya ni 27, magoli ya kufungwa 27, magoli ya kufunga ni 17, ushindi katika michezo 6, sare katika michezo 9, lakini imepoteza katika michezo 11 kati ya 26 ambayo Pamba imecheza. Michael, Pamba ambayo ilichukua muda mrefu zaidi ya miaka 20 kurudi ligi kuu, na kile ambacho tulikuwa tunatarajia kwamba kama timu kongwe kwenye mpira wa Tanzania ingekuwa na hali hii kwenye msimu wake wa kwanza baada ya kurudi ligi kuu. Kwa namna ambavyo jina lao lilikuwa kubwa kwenye miaka ya nyuma, kwa maana ya miaka 23 iliyopita mpaka 23, 24, 25, ilikuwa sio rahisi kuiona ikija na ikifanya vizuri zaidi kwa sababu ya namna ambavyo ilianza. Haikuanza vizuri. Unaweza kuona Pamba imeanza kubadilika baada ya dirisha dogo la usajili. Baada ya dirisha dogo la usajili, nafikiri waliona mahali ambako hapo wamekosea, wakasajili baadhi ya wachezaji. Pale ukaanza kuiona sasa ile Pamba ambayo pengine ilitarajiwa kabla ya msimu haujaanza, mara tu baada ya kupanda ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini kwa namna ambavyo wamekwenda, wameshinda michezo 6, ni michezo michache sana kwa namna ya sifa ya timu yao. Ni moja kati ya timu kubwa zenye historia kubwa sana Tanzania. Wameshinda michezo 6 tu peke yake, na unaweza kuona moja kati ya sehemu ambazo wamekuwa na changamoto ni eneo la defense. Goli 27 kwa timu kama Pamba ni goli nyingi sana. Kwa timu, ni kweli Pamba ni timu ya daraja la katikati, imerudi kama timu ya daraja la katikati kwa sababu mwanzo haikurudi kwenye ukubwa wake. Haikurudi kwenye ule ukubwa wake ambao mwanzo ilikuwepo. Mwanzo ilikuwa mmoja kati ya timu kubwa, timu ambazo zimekuwa tishio, lakini imerudi kama timu ya daraja la katikati. Unaweza kuona mpaka sasa hivi wameruhusu goli 27. Ni nyingi sana kwenye goli 27. Na nyingi wameruhusu katika mzunguko wa kwanza wa ligi ambako haikuwa na wakati mzuri. Wamefunga goli 17. Maana yake ni kwamba bado hata kwenye eneo la ushambuliaji wamekuwa na changamoto. Baada ya dirisha dogo wamemsajili yule mshambuliaji wa Kenya, Matthew, ambaye amekuja angalau amekuja kuleta kitu kwenye timu. Unaona kama angekuwepo tangu ligi inaanza, pengine wasingekuwa hapa walipo. Kwa hiyo nafikiri moja kati ya mechi nzuri sana ni hii ya Simba na Pamba kwa sababu ya aina ya timu. Na Pamba baada ya dirisha dogo la usajili wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hata namna wanavyocheza, namna wanavyo defense kidogo wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sawa. Pamba imesalia na michezo 4 pamoja na huu ambao itacheza dhidi ya Simba, lakini baada ya hapo itacheza dhidi ya Ken Gold. Pamba itakuwa ugenini. Pamba itacheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utachezwa kule CCM Kirumba, lakini mchezo wa mwisho Pamba itakutana dhidi ya KMC. Unaweza kuona jinsi ambavyo ratiba ya Pamba ilivyo na hao wote ambao inacheza nao hali iko vipi. Ukimwondoa Ken Gold ambaye tayari amekwisha shuka daraja, lakini JKT Tanzania na mwenyewe bado anaendelea kujiimarisha katika eneo zuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia KMC na wenyewe bado hawajajua mambo yataenda vipi. Kwa hiyo hivyo lazima wapambane mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba timu zote hizi mbili zinakuwa na wakati mzuri. Kwa maana KMC na wenyewe hawajajua, Pamba hawajajua. Hizo zote ni timu za Manispaa. Bila shaka tusubiri tuone kile ambacho kitajiri wakati timu hizi zitakutana. Sawa. Dodoma Jiji pia, Dodoma Jiji, hizo timu za Manispaa. Sasa tukatazame taarifa nyingine ambayo inahusu Kagera Sugar, na wenyewe wana jambo la kuzungumza hapa wakati huo tukisubiri
kuweza kujua hatima yao na alama zao 22. Kikosi cha Kagera Sugar kimeendelea na maandalizi ya michezo yake ya mwisho ya ligi kuu ya NBC, na uongozi wa kikosi hicho unasema kuwa bado wana imani kwamba watachukua alama 9 kwenye michezo yao mitatu ya ligi kuu ya NBC iliyosalia. Mapema juma lijalo kikosi hicho kitakuwa Kaitaba mjini Bukoba kualika Mashujaa kabla ya kwenda kukamilisha msimu wa ligi kuu ya NBC kwenye mechi 2 za mwisho ambazo watazicheza ugenini. Miongoni mwa mechi ambazo watacheza ugenini pamoja na mchezo ambao watacheza dhidi ya Simba. Kagera Sugar viongozi wanaamini kwamba bado wataweza kuchukua alama 9 ambazo zimesalia katika michezo mitatu. Wewe sio kiongozi wa Kagera Sugar. Wewe ni mdau wa soka. Wewe ni tunaweza kusema shabiki wa soka la Tanzania. Ukizungumza kama shabiki wa soka, acha kuzungumza kama mchambuzi. Zungumza yale maneno ya kishabiki. Kagera Sugar inabaki vipi? Umempiga pini kwanza alafu azungumze kama shabiki. Zungumza kama shabiki. Kwamba Kagera Sugar inabaki vipi kwenye ligi? Wanabaki kwa sababu wana mechi si kama shabiki wana Nkulukumi. Kama shabiki wa soka. Sio kama shabiki wa Kagera. Zungumza kama shabiki wa soka. Kagera alifunga Simba kwenye siku ambayo Simba anatakiwa kutangazwa kuwa bingwa. Akaharibu shughuli. Na Kagera na mechi na Simba. Kwa hiyo Kagera anaweza kushinda. Okay. Na alishinda hapa uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa mbele ya Rais Magufuli. Na mechi inayokuja wanacheza hapa Dar es Salaam KMC. Kagera anacheza na Mashujaa Kaitaba. Takwimu za Juma Kaseja sio mbaya na wana mashabiki wa Kagera wanampenda Juma. Okay. Na wachezaji wenyewe wanaona hawataki kupata nyota. Kama shabiki zungumza. Unaona Kagera inasalia ikiwa na alama 22, inahitaji alama 9 iweze kuwa na sio alama 9 ambazo zitahakikisha kwamba anabakia. Wewe kwa umezungumza kama shabiki. Tukasikilize kile ambacho mwenzetu Benson Yustas ametuandalia kutokana na maandalizi ya Kagera Sugar ambayo inayofanya kuweza kucheza na Mashujaa katika dimba la Kaitaba. Baada ya mapumziko ya takribani wiki 2 ya kikosi cha Wanankurukumbi Kagera Sugar, sasa wamerejea tena kambini na kufanya mazoezi, na kwa sasa wanaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kaitaba, yakiwa ni maandalizi ya mechi 3 ambazo zimesalia, wakianza na mechi ambayo itachezwa tarehe 12 katika uwanja huu wa Kaitaba mjini Bukoba kati ya Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa FC kutoka Kigoma. Tumepata muda wa kutosha wa kufanya maandalizi tukiwa tunajua kwamba tumebakiza mechi 3 za jasho na damu, tukianza tarehe 12 na Mashujaa. Kwanza tumshukuru Mungu kwamba vijana wote wana afya ya kutosha, wana hali, wana nguvu. Nafikiri baada ya kuona na mazoezi yaliyomalizika umeona kwamba timu ipo kwenye hali gani. Hicho ndio kinachotupa hamasa sisi kama walimu kujua kwamba wapi tunaelekea. Kama wachezaji tuko vizuri, bado kama timu hatujakata tamaa, bado tunaamini lolote linaweza kutokea kwa sababu mechi zilizobaki ni 3, pia tunaweza kufanya chochote kwa hizo mechi. Kwa hiyo kama wachezaji tuko vizuri na maandalizi yetu yameenda vizuri hapa. Tuko uwanja nyumbani. Kwa hiyo bado tuna morali ya kufanya vizuri katika hizo mechi zilizobakia. Na naamini kwa maandalizi ambayo tunafanya kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri hizo mechi zilizobakia. Mashabiki ni mchezaji wa 12 wa timu yoyote ile ambayo inacheza nyumbani. Kwa hiyo ni waombe sana wawe na sisi kwenye furaha na kwenye mitihani. Huu ni msimu wa 20 wa Kagera Sugar katika ligi kuu Tanzania. Haupaswi kuisha kwa ubaya. Tunapaswa kupambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri wao kuja na kutoa support kwa timu yao, kwa sababu timu zote zinakuja kucheza hapa ni kutokana na Kagera Sugar. Kwa hiyo wao wanapaswa kuamini kwamba wao ni mchezaji namba 12, wanapaswa kuvaa jezi ya Kagera Sugar kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yao, na ninaamini kwamba kwa kupitia wao tunaweza kupata ushindi na mambo mengine yakawa mazuri. Mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa ambao utachezwa tarehe 12 Mei mwaka huu katika uwanja huu wa Kaitaba utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa timu hii ya Kagera Sugar kuutumia uwanja huu wa Kaitaba katika msimu huu wa ligi kuu 2024-2025, na mechi nyingine zilizosalia mechi 2 Kagera Sugar itachezwa ikiwa ugenini. Benson Yustas, Azam Sport, Bukoba, Kagera.
Asante sana Benson Eustace kutoka Bukoba na taarifa hiyo, moja kati ya watu hatari zaidi kwenye kazi. Basi huwezi kuacha kumtaja Benson Eustace. Benson mtu hatari. Benson mtu hatari sana. Kwenye kazi. Benson kiboko kabisa. Umpigia saluti. Benson kiboko kabisa. Moja kati ya watu hatari ambao mimi naamini kwenye majukumu. Na anatekeleza majukumu yake vizuri. Jukumu alifanye kwenye 100%. Basi analifanya vizuri. Wewe uko na majukumu yako ya kazi, mpe Benson. Mtu na nusu. Sawa, Michael, tunamalizia hili la Mashujaa la Kagera kuelekea kwenye mchezo wake dhidi ya Mashujaa. Pengine mchezo huu pia unaweza ukatengeneza mazingira rahisi ya kuamua pia hatima ya Kagera Sugar kama Mashujaa anaweza wakambana pale pale nyumbani. Yes, inawezekana kwa sababu wana pointi 22 na anacheza nyumbani. Wakati huo anatakiwa afikishe kwanza pointi ambazo anazo Prison pointi 27 na Pamba. Na Pamba. Wakati huo yeye anacheza mechi ya Mashujaa huku anaomba Prison awe na wakati mgumu dhidi ya Coast. Unaweza kuona namna ambavyo Kagera Sugar wamefikia kwenye hatua ngumu zaidi. Na ilionekana mapema kwamba Kagera Sugar inaweza kuwa ni timu ambayo itashuka daraja. Misimu kadhaa iliyopita tulianza kuona Ruvu Shooting na Mtibwa Sugar jinsi ambavyo zilikuwa zina struggle mpaka zinaenda kushuka. Dalili zilikuwa zinaonekana kabisa kwamba zinayumba. Ni kama Tanzania Prisons. Yaani mtu aishangai kuikuta Tanzania Prisons hapa kwa sababu misimu kadhaa tumeiona iko kwenye hayo maeneo. Kagera Sugar ilionyesha hiyo hali kwamba inaweza ikawa ni timu ambazo zinaweza zikawa mkiani mpaka dakika hii. Sio rahisi. Kwa namna ambavyo timu imekuwa katika ligi kuu kwa muda mrefu, haikuwa rahisi kuiona Kagera ikifikia hatua hii. Na hata ilivyoanza pia haikuanza vibaya sana. Lakini katikati kutokea mabadiliko ya walimu, kutokea mabadiliko ya uongozi kwenye timu, mambo yakawa mengi sana. Na unaweza ukaona kwamba kinachotokea sasa hivi pengine ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea ambacho kimekuja kuonekana wakati kwenye mchezo. Yaani kwenye pichi ndio changamoto ya timu inakuja kuonekana. Lakini mwanzo ulikuwa unaiona Kagera kama moja kati ya timu ambazo zingekuwa zinafanya vizuri. Lakini baada pia ya kuona usajili, mimi binafsi naweza kusema kwenye usajili hasa usajili wao ule wa mwanzo kabisa haukuwa mzuri kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi ambao pengine walikuwa hawakidhi matakwa ya timu, mahitaji ya timu. Yes. Sawa, tutoke hapo kwa Kagera Sugar na tukatazame taarifa nyingine ambayo inatoka kule kwenye kikosi cha Namungo ambapo wenyewe wamejichimbia Dodoma kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans ambapo Namungo FC imejichimbia mjini Dodoma kujinoa chini ya kocha wake Juma Mgunda kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC kati yao dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa Dar es Salaam Mei 13 mwaka huu kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Akizungumza na viwanjani, kocha Mgunda amesema anafahamu anakwenda kucheza na timu nzuri, lakini hiyo sio sababu ya wao kupoteza mchezo huo. Hii ni taarifa ya Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma. Ni wauaji wa kusini au Southern Killer Namungo FC wakijinoa katika uwanja wa John Melini kwa ajili ya kuwakabili mabingwa watetezi katika ligi kuu ya NBC. Kocha wa timu hiyo Juma Mgunda anaelezea hatua waliofikia na maandalizi yao kwa ujumla. Mechi ya kucheza na Yanga kwenye Premier League si kwamba imekuja kwa bahati mbaya. Ni mechi ambayo iko kwenye ratiba. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na Yanga, tunawaheshimu Yanga, tunawaelewa ni Yanga ni timu ya aina gani. Kwa hiyo na mahitaji yetu ni nini kwa Yanga. Kwa hiyo maandalizi mazuri kwenda kucheza na Yanga ni kitu ambacho kwa timu yoyote ile inapocheza timu kama na Yanga na lazima ujiandae vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kucheza na Yanga, kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani, ni mechi ya kutafuta alama yenye mahitaji tofauti. Wao wanahitaji alama kutoka kwetu ili waendelee kuongoza ligi, na sisi tunahitaji alama kutoka kwao ili tuweze kujiweka vizuri katika mazingira mazuri ya ligi ambayo inakwenda mwishoni. Kwa ufupi ni kwamba tunajiandaa vizuri kucheza na timu nzuri ambayo inaongoza ligi. Kwa hiyo maandalizi mazuri ya kucheza na timu nzuri yanaendelea vizuri. Kuna athari yake ukikaa muda mrefu bila kucheza. Lakini sasa ili kuweza kupunguza yale makali ya kukaa muda mrefu bila kucheza mechi ya mashindano, ndio tunajaribu kucheza mechi za majaribio kwa timu ambazo zinalingana au zile timu ambazo tunazo kwenye Premier League. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nikiri tu kama tunakwenda vizuri. Kwa upande wake captain wa timu hiyo Jacob Masawe yanasema maelekezo ya walimu ndiyo yatakayoendelea kuwaweka katika nafasi nzuri. Kubwa ambalo liko mbele yetu sasa hivi ni mechi ya Yanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea na maandalizi mazuri, tunapata maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Na imani yangu kubwa kwamba tutakwenda kufanya vizuri.
Kwa sasa Namungo FC ipo nafasi ya 9 baada ya kucheza mechi 27 na kupata alama 31. Imepata ushindi mara 8, imetoka sare 7 na kupoteza mara 12. Namungo imefunga magoli 23 na kuruhusu magoli 33. Ni dakika 90 za mchezo ambazo matokeo yake yataandika historia kwa mashabiki wa soka na wa Tanzania kwa ujumla. Mei 13 mwaka huu sio siku ya kawaida, ni siku ya kufanya maamuzi. Je, Namungo watatengeneza historia hiyo au Yanga wataendelea kutetea ubingwa wao? Majibu yatapatikana katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma. Mchezo huo utachezwa Mei 13 kwenye uwanja wa KMC kama ambavyo taarifa ya Joyce Mwakalinga imetaarifu kutokea huko Dodoma. Kwa sasa tunaenda kutazama moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho kinazungumzwa ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya wanawake kati ya JKT Queens dhidi ya Simba Queens, mchezo ambao unachezwa leo na utakuwa live kupitia Azam TV, ambapo ligi kuu ya wanawake itaendelea leo ambapo JKT Queens watakuwa kibaruani kumenyana na Simba Queens katika uwanja wa Meja Jenerali Samuyo majira ya saa 10 kamili za jioni. Hii ni mechi ya kuwania uongozi wa msimamo wa ligi kuu ya wanawake, wakati JKT Queens wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wanaongoza kwa alama 38, wakati Simba Queens wenyewe wapo kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 37. Yapo mengi ambayo yatajiri kwenye mchezo huo, hivyo usikose kuweza kukaa kwenye runinga yako kushuhudia kila ambacho kitajiri kwenye uwanja wa Meja Jenerali Samuyo, wakati ambapo Simba Queens watakuwa wakijiuliza maswali magumu mbele ya timu ambayo inafanya vizuri zaidi ya JKT Queens. Michael, kuna farasi wawili ambao wanakimbizana. JKT Queens na Simba Queens, wote lengo ni lile lile, wanahitaji alama 3 kuweza kupata ushindi. Naona wakati ule Juma Mgunda ndo yupo kwenye kikosi cha Simba Queens, maana tumetoka kumuona Dodoma, alafu unamuona hapa mtu anaweza kusema Juma Mgunda tena katoka Dodoma na Namungo, alafu yuko hapa kwenye hichi kikosi cha Simba Queens. Hiyo wakati anafundisha kikosi hiki. Wakati anafundisha kikosi hiki. Hii mechi ni moja kati ya mechi bora kabisa kwenye ligi kuu ya wanawake nchini. Ukiondoa Yanga Princess na Simba Queens ambayo nyuma yake ina historia kubwa, kwa sababu hizi timu kubwa, kwa hiyo wana ile backup ya timu za wanaume. Ni moja kati ya mechi ambazo zinakuwa na ushindani mkubwa sana, lakini moja kati ya timu bora kwenye soka la wanawake ni JKT Queens. Ni moja kati ya timu bora, ndio maana pia hata kwenye national team inatoa wachezaji wengi sana. Na kwangu JKT Queens ina mshambuliaji bora kabisa kwenye ligi ya wanawake, Stumai. Binafsi kiukweli nikitafuta timu zote za wanawake, Stumai bado naona yuko kwenye kijiji chake. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kwenye ligi kuu ya wanawake. Lakini ni mechi itakuwa ngumu kwa sababu inakutanisha timu ambazo zina wachezaji bora. Simba Queens wako vizuri, JKT Queens wako vizuri, na ndio timu ambazo zimekuwa zikisumbuana sana kwenye ubingwa. Yanga Princess angalau nimeona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu. Wamesajili vizuri, timu sasa hivi imekuwa ya ushindani. Mwanzo walikuja kwenye ligi lakini walikuwa hawana mwenendo mzuri, lakini sasa hivi nafikiri wameangalia maeneo, wamesajili. Leo ukiona Yanga Princess inacheza unasema timu ipo na watu wamefanya kazi. Lakini unapozungumzia kuhusiana na ubingwa kwa maana ya wale ambao wamekuwa na beto ya muda mrefu, Simba Queens pamoja na JKT Queens. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza ikaenda kuamua bingwa kwenye michuano hii. Sawa, Rashid, unaona atakayepoteza kwenye huu mchezo atakuwa na kibarua kigumu zaidi cha kusubiri mwenzake adondoshe tena katika michezo inayofuata kumalizia ligi kuu ya wanawake? Kwa sababu kuna mpinzani ameongezeka hapo tayari. Yanga Princess ameongezeka. Kuongezeka kwa ubora wa Yanga Princess, ukidondosha alama maana yake tayari una risk. Tofauti na Yanga Princess alivyokuwa usingizini, wapinzani wachache ndio walikuwa bora. Siasia pamoja na Fountain Gate ndio walikuwa bora, lakini bado wana ubora huo, lakini hawajatishia malengo makubwa waliokuwa nao JKT Queens pamoja na Simba Queens. So kama itatokea ana drop, kama unakumbuka hata bingwa mwaka jana aliamuliwa na mchezo wa mwisho. Walivyokutana wao ndio walioamua mechi. Na unakumbuka mmoja akutokea akaenda huku akapita kule, mazingira akawa magumu, bingwa akapatikana. Kwa kumekuwa na zaidi ya miaka 3 hapa.
bingwa anaamuliwa dhidi ya mechi hizi, lakini this time nafikiri inaweza kuwa tofauti kwa sababu bado Yanga Princess pia anaonyesha upinzani dhidi ya hawa majiant ambao wamewakuta. Sawa, hizo ni taarifa ambazo tutaenda pia kuzifuatilia kwa kina zaidi kwenye vipindi vyetu vingine vya michezo ambavyo vitakujia hapa, lakini pia nikukumbusha kwamba usikose kufuatilia pia kipindi cha michezo cha Mshike Mshike Viwanjani ambacho kitakuwa na taarifa hiyo zaidi kwa leo kuhusiana na matokeo ya timu hizo zote mbili, lakini ni mchezo ambao utakuwa live ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania bara ukishuhudia kupitia kisimbuzi bora zaidi cha michezo cha Azam TV. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Kutoka Tabata TT Dar es Salaam, hapa ndipo yanapopikwa yote haya ambayo unayatazama kwenye runinga yako. Tunaenda mapumziko, tukirejea tunakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza. Salia hapo. Na baada ya mapumziko Viwanjani imerejea. Vingi vinazungumzwa hapa kuhusiana na taarifa za michezo ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania tuna taarifa nyingi za michezo ambazo zinazungumzwa. Na kwa sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo tutavizungumza. Miongoni mwa vitu hivyo ni mashindano mbalimbali ambayo umekuwa ukiyashuhudia huko uraiani ambayo yanahusisha timu kutoka maeneo mbalimbali. Kuna mashindano ambayo kila mtu amekuwa akianzisha, ama kuna mashindano ambayo yanaanzishwa na taasisi mbalimbali kuhusiana na michezo ili kuweza kuleta umoja wa wanamichezo karibu, lakini pia watumiaji wa huduma mbalimbali wanatengenezwa wanakuwa karibu na taasisi fulani ili waweze kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa zaidi. Sasa leo Viwanjani tutakujuza kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa unakisikia mara zote ambapo huwa kinafanyika. Umewahi kusikia mashindano ambayo yanaitwa Magic Cup? Bila shaka ni mashindano ambayo sio mageni kwako, kwa wewe ambayo unafanya kazi kwenye taasisi hizo ambazo zinahusiana na masuala ama mamlaka hizo ambazo zinahusiana na mambo ya maji, lakini pia mwananchi ambaye umekuwa ukifuatilia michezo mbalimbali, basi si kitu kipya kwako kuweza kusikia hiki ambacho tunakizungumza muda huu cha Magic Cup. Magic Cup ni mashindano ambayo yaliasisiwa na Wizara ya Maji mwaka 2021 kupitia kwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ambaye ameshikilia kijiti kwenye wizara hii na akiwa anaendelea kufanya kazi moja nzuri zaidi kwenye wizara hii ambayo ni miongoni mwa wizara muhimu sana katika taifa la Tanzania. Sasa toka mwaka 2021 wamekuja na mashindano ya Magic Cup ambayo yanafanyika kila mwaka kuweza kuwaleta wadau na mamlaka zote za maji nchini karibu ili waweze kufanya kazi pia kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba maji yanamfikia raia wa kawaida ama mwananchi wa kawaida bila shaka yoyote. Sasa leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na hilo ambalo nimekuambia awali la Magic Cup. Hapa atakuwepo Constantino Chiwaligo ambaye tunaungana naye hapa kutupatia undani wa taarifa hii inayohusiana na mashindano ya Magic Cup ambayo hivi karibuni yanaenda pia mashindano ya kuzinduliwa pale Dodoma. Baada ya hapo ni mashindano ambayo yanachezwa kikanda. Kuna kanda ambazo zimepangwa, kwa hiyo tutaenda kushuhudia kila ambacho kinapangwa kwa ajili ya Magic Cup. Rashid, karibu, lakini pia nimkaribishe mgeni wetu Constantino Chiwaligo. Karibu sana. Asante sana mkuu. Nimefurahi kwanza nilivyokuona una jezi ya moja kati ya timu ninayoipenda Ujerumani. Nikasema hapa kweli tuna mtu wa michezo. Yeah, sure. Karibu sana kwenye kipindi cha Viwanjani cha Azam TV. Asante sana. Hongereni kwanza, niwapatie hongera kwa Wizara ya Maji jinsi ambavyo inafanya kazi zake. Tumeona maji ambavyo yanaendelea kusambaa maeneo mbalimbali nchini pia hasa vijijini. Yeah, sure. Hongereni. Asante sana, tunashukuru sana kwa kweli. Tumejitahidi na waziri kwa uongozi mahiri wa Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Kwa kweli amekuwa akitoa miongozo mizuri ambayo imekuwa ikisaidia sasa kuipeleka sekta ya maji mbele, na sasa kwa kweli tunaweza tukajivuna sasa tunaenda kuifikia ile goal ya 95% mijini na 85% vijijini. Yeah. Sawa, kwenye mpira sisi wale wachezaji ambao huwa ni mawinga ama ni wachezaji wa pembeni ambao wanamimina mipira mingi katikati ya box tunawaita mawaziri wa maji. Kwenye mpira. Amewahi kucheza kwenye klabu ya Young Africans Jesse Lomalisa wakimuita waziri wa maji kwa kila alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo kwenye mpira, maji na mpira ni vitu ambavyo pia vina correlate, tunasema kitaalamu vina relate. Yeah. Tuambie kuhusiana na historia fupi ya Magic Cup. Yeah, Magic Cup League of course, Waziri wa Maji Jumaa Aweso alikuwa na kiu ya kushirikisha jamii katika utoaji wa huduma za maji nchini, kwa sababu alisema kwamba unajua tukifanya huu mchezo tukiucheza peke yetu tunaweza tukakwama. Ana msemo wake mmoja anasemaga kwamba bwana, jamii ipo tu, ukishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama.
Kwa hiyo akasema hebu tutafute namna ambapo tunaweza tukaishirikisha jamii katika mambo yetu. Na wakasema kwamba hebu, watu wanapenda michezo, watu wanapenda sana michezo kufuatilia, tukitaka tupate attention tutumie jukwaa la michezo. Ndipo ikaanzishwa Maji Cup League mwaka 2021 mwezi wa 4 tarehe 26 alizindua pale Dodoma. Aliwaita wakurugenzi wa mamlaka za maji wote na sekta za maji wote, akawaambia sasa tunakwenda kuzindua ligi ya maji ambayo itatumika kubeba jumbe mbalimbali za kuishirikisha jamii, community engagement, katika kutoa huduma zetu za maji, na akazindua pale Dodoma. Na nakumbuka kauli mbiu ya kwanza kabisa aliyoitoa, akasema tukaishirikishe jamii katika kupambana na upotevu wa maji, lakini vile vile kutunza vyanzo vya maji. Kwa hapo ndipo tukaanza, ikaundwa Maji Cup League. Maji Cup League ikaanza kuchezwa of course katika kanda mbalimbali. Tuna kanda 8. Tuna kanda ya kati, kanda ya mashariki, kanda ya magharibi, kanda ya nyanda za juu kusini. Kanda ya mashariki inajumlisha na Zanzibar, kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa ziko 2, kanda ya ziwa kaskazini, kanda ya ziwa kusini, kanda ya magharibi na kanda ya magharibi. Kwa hiyo hizo ziko kanda, ambapo katika zile kanda kuna mikoa mbalimbali ambazo kuna zile mamlaka za maji. Of course mamlaka za maji, lakini pamoja na RUWASA pamoja na mabonde ya maji. Kule sasa kuna timu, kila mamlaka ya maji ina timu. Kwa mfano ukienda labda kanda ya kaskazini utakuta kuna Tanga, mamlaka ya maji Tanga, kuna Arusha, kuna Moshi, kuna Babati, kuna HTM Handeni, lakini kuna ili bonde la mto Pangani. Kwa zipo timu kama 6. Sasa tukienda kule tunakwenda kuzipambanisha zile timu. Tunapita kila kanda kila wiki. Kwa mfano tunapoanza kuzindua pale Dodoma tarehe 10 Jumamosi. Tena tarehe 10 Jumamosi itakuwa ni baada ya kuwa bajeti ya Wizara ya Maji imepitishwa tarehe 9. Kwa tarehe 10 tunakwenda kuzindua Maji Cup League. Na lengo la Maji Cup League ya mwaka huu, kwa sababu huwa tuna ujumbe, tunasema kwamba tunazuia vyanzo vya maji. Mwaka huu tunakwenda kutangaza au tunakwenda kushowcase, wasema kushowcase au kucelebrate mafanikio ya sekta ya maji chini ya awamu ya 6. Mafanikio ya sekta ya maji chini ya awamu ya 6. Mafanikio ya sekta ya maji awamu ya 6 tunaenda kuyatangaza. Kwa tutakwenda kila kanda. Na katika kila kanda tutaonesha miradi mbalimbali na kwa namna gani huduma ambapo imeweza kuwafikia wananchi. Sawa. Kwenye hili ambalo mnaenda kulifanya, kwanza niwapongeze, lakini pia niulize kwenye upande wa michezo. Michezo hii mara nyingi inakuwa inahusisha mpira wa miguu, ama kuna mashindano mengine ya michezo ambayo yapo ndani yake, lakini mpira wa miguu unakuwa Of course wakati tuna mashindano ya waziri anasema tuanzishe haya mashindano, alisema tuzingatie gender. Watu walikuwa na focus kwenye soka, football. Lakini akasema kuna soka la wanawake, lakini sasa tuwezi kuwa na soka la wanawake na wanaume. Lakini tujaribu kuangalia originally wanawake walikuwa wanacheza mpira gani. Ikaonekana kwamba wanawake walikuwa wanacheza netball. Soka ya wanawake ilikuja kwanza baadaye, lakini zianzo za wanaume. Kwa hiyo tutakuwa na football na netball katika kanda zote. Kwa hiyo tunakuwa na mpira wa miguu na mpira tunaita mpira wa mikono. Hiyo ndo kwa sababu ya finywa muda na nini, tukaona tufocus kwenye hiyo michezo ili at least tuweze kufanya vizuri zaidi. Sawa. Umeniambia Zanzibar ndiye bingwa mtetezi wa mashindano haya ya Maji Cup. Ukiachana na Zanzibar, timu zipi ambazo zimekuwa zikitoa ama kanda zipi ambazo zimekuwa zikitoa ushindani kwenye mashindano haya ya Maji Cup pindi ambapo yanafanyika? Yaani Maji Cup ni sawa sana na lile darasa ambalo ukizubaa kidogo tumekuwa wa mwisho. Maana yake yani hamna sema kwamba huyu bwana kila siku anakuaga namba 1. Hapana. Yaani ukienda huyu namba 1, kesho kutwa ukicheza unakuwa namba 10, unakuwa wa mwisho. Kwenye Maji Cup League kuna ushindani mkubwa sana kwa sababu watu wana hamasa sana kubwa sana ya michezo. Kama vile ulivyoona kwamba hata juzi rais amesema kwamba michezo ni afya, watu wazingatie kucheza michezo. Kwa hiyo michezo kazini. Kwa hiyo zile timu ambazo huwa kuna ushindani mkubwa, hakuna mkoa wa kusema kwamba labda huku ndo kuna nani. Kwa mfano tukianza mwaka 2021 bingwa alikuwa mamlaka ndogo kabisa, Bukoba. Itoa ushindani mkubwa sana.
na ulivyokuja mwaka 2022 akaja kutoa ubingwa Songea. Mamlaka ya maji Songea. Lakini Bukoba alishika namba 2. Unaona ushindani. Alicheza finali tena. Alicheza finali. Okay. Haya, ulivyokuja mwaka 2023 ubingwa ukaenda DAWASA. Mamlaka ya maji DAWASA. Lakini unaweza kukuta kwamba huko nyuma unaweza kukuta DAWASA hata robo finali alikuwa haingii. Lakini tulivyoenda kucheza hizo finali zichezewa Zanzibar. Maana watu tukishachukua wale washindi wale, tukishachukua washindi kila kanda tunachukua washindi 4. Tunakuwa na timu kama 32 zinaenda kukutana sasa. Kama unavyoona AFCON. Naanza makundi, naanza robo finali, nakwenda sijui mtoano, sijui robo finali, nusu finali mpaka mwisho. Sasa tulivyofanyia Zanzibar, DAWASA akaibuka bingwa. Unaweza kuona nani, lakini sasa mashindano mwaka jana mwaka 2024 tulifanyia finali zilifanyika Dodoma. Sasa unaweza kukuta pale akaibuka mshindi nani? Zanzibar, Zura. Timu ya mamlaka ya maji Zanzibar. Sasa pale Zura kuna timu 2. Kuna mamlaka ya maji Zanzibar ambayo ni ZAWA, lakini kuna ile kama EWURA ya huku Tanzania inaitwa Zura. Ndio akawa washindi. Walikipiga kweli. Na ndo hao sasa mwaka huu wanakuja Dodoma kama waalikwa kuja kwenye ufunguzi. Sawa. Mashindano haya yanahusisha wachezaji ambao wanafanya kazi kwenye hizi mamlaka, ama pia kuna nafasi ya kusajili wachezaji ambao pengine wanaweza wakawa ni waalikwa, kama ambavyo mnaalika pia timu. Mnaweza mkavutiwa na mchezaji labda anacheza kwenye taasisi nyingine ya kiserikali akashiriki mashindano haya. Mashindano haya yamefocus zaidi watumishi. Yamefocus zaidi watumishi. Ingawa bado kuna wazo, kwa sababu tunasema tunashirikisha jamii, kuna wazo la kufanya usajili labda wa at least watu 2-3 kwenye timu za mamlaka za maji. Ingawa sasa bado kidogo kuna debate, tunasema kuna timu zenye uwezo kama nani, kama DAWASA naweza zikamchukua nani, au kule Zura wakaamua wamchukue nani yule dogo wa Zanzibar huyu Feitoto. Sasa unaona? Sasa bana ngoja. Ila sasa kwa sababu wazee tushirikishe jamii. Tukienda kwenye kanda, wakati tunafanya michezo na mamlaka za maji. Tunapofanya michezo ile mamlaka za maji, kunakuwa na timu za jamii ambazo zimealikwa. Sasa zile timu za jamii ambazo zimealikwa zikija pale na zenyewe zinacheza ligi yao, kama unaweza kukuta kuna mpaka anapatikana mshindi. Kwa hiyo yani muhusishe timu za kijamii pamoja na hizi timu za mamlaka za maji ili zikutane huko mbele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza kukuta kuna timu za jamii zina ligi yao, kwa sababu timu za jamii unajua wale wengine ni professional kabisa wachezaji. Alafu timu za mamlaka za maji wale ni wafanyakazi. Pase unakuta kuna mafundi, kuna wasoma mita, kuna mainjinia, watu wa ICT, wahasibu nani wanacheza. Sasa huku wengine kwenye timu za jamii wale ni professional kabisa. Kwa wale wanacheza wao separate. Kunakuwa na timu labda kama 6, tunazikutanisha tunapoenda kwenye kanda mpaka tunapata mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na huku kwenye mamlaka za maji tunapata mshindi wa kwanza, wa pili, tatu mpaka wa mwisho. Then kama muda unaruhusu tunaweza tukasema kwamba sasa mshindi wa huku na mshindi wa huku wakutane, wakipige. Na unaweza kukuta mara nyingine timu za mamlaka za maji ndo zinashinda katika zile nani. Sawa. Tuambie kuhusiana na kile ambacho kinatokea baada ya haya mashindano. Mmeshiriki mashindano haya tangu 2021. Mwamko na mguso katika jamii baada ya haya mashindano kuanza. Jamii inachukuliaje haya mashindano na michezo hii kiujumla ambayo inahusisha wadau wa maji? Kwanza michezo hii inapendwa sana. Unajua tunapopeleka kule mikoani, mapokeo yanakuwa ni mazuri sana, kwa sababu it's like tunakuwa tumewapelekea tumewapelekea kitu cha kupata burudani. Na ukumbuke haya mashindano mara nyingi watu tunayafanya kipindi cha off season. Yaani wakati ile ligi imesimama, ligi kuu imesimama, sisi ndo tunaendelea. Mpaka ligi inapokuja kuanza, ligi kuu inapokuja kuanza, tunakuwa tumeshamaliza finali, tumeshagawa na makombe. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, wanayapenda. Na zile jumbe wao wanazipata. Kwa mfano, tunaposema kwamba tunakwenda labda kupambana na upotevu wa maji na kutoa elimu za utunzaji wa vyanzo vya maji. Pale
kuta watu kweli wanaanza kujua hivi kumbe haya maji yanapotea. Kwa sababu yale maji yanapokuwa yanapotea watu wengine hawajua. Ni michezo ambayo inaambatana pia na elimu ya utunzaji maji. Sasa ile elimu huwa inasaidia watu wanapata ujumbe. Wale wachezaji wanaoshiriki kutoka kwenye jamii, of course tunakuwa tuna waandishi wa habari ambao waandishi wa habari wana of course hata Azam tumekuwa tukifanya kwenye kipindi chenu cha mshike wa mnani sana, mnatutangaza sana. Kwa hiyo tunapata habari wanaposema kwamba mashindano ya maji kwa ajili ya upotevu wa maji na nini, watu wanapata ujumbe. Lakini vile vile na wale wachezaji ambao wamecheza wamekwenda majumbani kwao, wanapeleka ujumbe kwamba bwana, kumbe kuna kitu kinaitwa upotevu wa maji. Okay. Maji yale yanapopotea tunayopata hasara ni sisi, kwa sababu ile tarifu inaongezeka, ina include hata yale maji yaliyopotea. Kwa hiyo unapokuwa unalipia yale yaliyopotea, kwa sababu yale yaliyopotea vile vile yamezalishwa na inatakiwa hela irudi ili iende ikatengeze maji mengine uendelee kuyapata. Sawa. Ni muda gani ambapo mashindano haya huwa yanaanza mpaka yanakamilika? Huwa inachukua muda gani? Of course watu tunachukua kama muda wa miezi 3. Muda mrefu sana. Kwa mfano sasa hivi tunaanza mwezi wa 5. Hata hivyo kidogo tumechelewa. Tunaanza mwezi wa 5. Tutacheza mwezi wa 6. Finali zinafanyika Tanga mwaka huu mwezi wa 7. Okay. Na finali hizo zitaanza kwanza na marathon. Wakati tunaenda kufungua kule marathon, siku ya kwanza maana tunakaga kule kama siku 10. Tunakaa siku 10. Kuelekea kwenye finali. Yaani tunapoelekea zile michezo ya finali ile, kuanzia makundi, mtoano, robo finali hadi finali, huwa tunachukua kama siku 10. Kwa michezo inakuwaga bumper to bumper. Tunakuwa na makundi kama 8 ambayo yanakuwa na timu 4. Okay. Inacheza kwanza ligi ile, unapata mshindi wa kwanza wa pili, unachukua wawili pale, manake katika 8 unapata 16 bora. Okay. 16 bora wanakipiga wanaenda robo finali mpaka finali. Sawa. Huyu ni Rashid Hamisi, ni mmoja kati ya wachambuzi wa soka tulionao hapa, lakini pia ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akinunuliwa kwa gharama ndogo sana. Kuna timu ambayo inaweza Rashid ukachezea kuna timu ambazo waga bana tunapataga changamoto ya mamruki. Waga tukienda watu wanalamikiana bana kuna mamruki. Kwa hiyo lakini sasa kama huyu akienda hawezi kumshtukia. Kwanza si unajua amejajaa kidogo na kitamba sema huyu bana sio mamruki. Huyu atakuwa ni manager labda wa kitengo fulani. Kwa hiyo ni rahisi kucheza Dawasa. Ukicheza Dawasa tena watasema wewe ndio manager wa nani. Sawa. Nashukuru sana Constantino Chiwaligo kwa wakati wako kuwa nasi hapa. Lakini kitu kimoja ambacho mimi naweza nikakurudisha nyuma kidogo. Tumezungumza sana swala la maji. Mimi katika vitu ambavyo vimenitesa wakati nikiwa mdogo ni ufuataji maji umbali mrefu kidogo eneo ambalo mimi nilikuwa naishi. Nilikuwa nikiamshwa asubuhi kwamba nifuate maji. Nilikuwa naenda sawa, sina namna, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanitesa sana. Kupitia Viwanjani, wale watu ambao mimi nimewacha kule huko nilikotoka, tunaweza tukawapatia maji? Yeah, of course. Kwa sababu kama tunakwenda tunasema tuzuie upotevu wa maji. Maji yasipopotea. Kwa mfano kuna kipindi tulikuwa tunapoteza maji zaidi ya 40%. Yaani maana yake sehemu nyingine maana yanatengenezwa maji 100%, halafu nusu tu ndo yanafikia wananchi. Okay. Maana yake inasababisha uhaba wa maji, kunakuwa na migao na nini na nini. Kwa hiyo maana yake kupitia kule watu wakipata ile elimu, wakatunza maji yasipotee, wakatoa taarifa mivujo na nini, wasiharibu miundombinu, maji yatafikia wananchi. Lakini vile vile tunza vyanzo vya maji. Okay. Vyanzo vya maji vinapokuwa na maji ya kutosha, mamlaka za maji zitakuwa na maji ya kutengeneza kwa ajili ya kupeleka wananchi. Lakini pia nikupatie pia hizi sifa ambazo anastahili waziri wa maji kupitia kwenye serikali ya awamu ya 6. Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwenye kilio cha maji, naona kidogo kimekuwa kinashuka. Hizo 95% ambazo umesema mjini, lakini 80% vijijini. Yes. Basi nadhani lengo litaenda kufikia hivi karibuni. Nakushukuru sana Constantino Chiwaligo kwa muda wako, lakini kuhusiana na hilo swala la Maji Cup tutaendelea kusikiliza taarifa nyingi ambazo zitakuwa zinazungumzwa kupitia kipindi cha Viwanjani, lakini vipindi vingine vyote vya michezo hapa Azam TV tutakuwa tukikuletea updates ya kile kinachokuwa kinaendelea kwenye mashindano haya tangu uzinduzi utakapozinduliwa tarehe 10, lakini pia na finali zitakazochezwa kule Tanga.